nikiwa nimekaa. Sasa Yesu akaanza kuniambia vitu tofauti. Akaniambia tumia Pastor Caro uichumbe, nikamtumia. Tumia Pastor Nancy uichumbe, huyu ndio ujumbe wa Pastor Nancy, nikamtumia. Tumia Pastor Jared, nikamtumia. Alipomaliza kwa wachungaji watatu, nikangojea anasema nini. Sasa akaniambia angalia hizo inchi tatu. Akaniambia niangalie inchi tatu. Nikaangalia inchi tatu. Sasa Yesu akaniambia, unaona hizo inchi tatu? Silikuwa inchi tatu. Sasa kumbe ako interested na future. Ambia mtu future. Mwambie future. Ile imepita, imepita. Yesu yeye anaendelea mbele. Na wale mko hai, ningependa tuendelee mbele. Sema amen. Mimi ningependa tuendelee mbele. Tufariki wenzetu ambao tumefiwa, lakini pia tuendelee mbele. Yesu akaanza kuniambia mambo ya future. Akanipatia inji tatu. Akanipatia Marekani, akanipatia Tanzania na Kenya. Na nikauliza, why America, Tanzania and Kenya? Akaniambia they have something in common. Sikuna kitu kinafananisha. So nikauliza, what is it? Akaleta wanawake watatu. Akaniambia David President wa Marekani ni mwanamke. David President wa Tanzania wakati wa Magufuli alikuwa mwanamke. Na deputy wenu atakuwa mwanamke. Sema ah, said out. Are there signs? Are there signs? Alafu akanionyesha huyo mwanamke. Shukuru Mungu. Amen. Nikaona mwanamke. Na ni mwanamke ambaye wa Kenya awampendi. Na siku hiyo ya huyo mwanamke ikifika, utasikia watu wakisema wezi wamekuja pamoja. Siku hiyo ikifika. Kwa hiyo naongea mambo ya future. Ndio watu, najua watu, watu sahi hawaelewi. Nilisema hapa, na nawaambia mambo, na sio mbali sana. Na huyo mwanamke, chapa watu wengi hawampendi, siku hiyo ikifika, wanawake wote watampenda. Wote. Watasema, finally, one of us, and that will be the game changer. The game will be finished. But I don't know whether it is near future, or it is far future. But I saw a woman swelling in. And the woman was standing with a man. I give God all the glory for what I saw. I give him all the glory.